Ni muda sasa ambao kwa takriban tunaweza kusema miezi minne mfululizo taratibu zilikuwa zikiendelea hapa katika uwanja wa Kaitaba niliposimama katika ule ujenzi wa kuhakikisha zile taa za kisasa kabisa katika uwanja huu zinaweza kuwaka ili kusaidia zile games za usiku ziwe zinachezwa katika kiwanja hiki katika nyasi hizi bandia za kiwanja hiki cha Kaitaba. Leo ikiwa ni tarehe 18 kuelekea tarehe 21 ambapo kwa maelezo na kwa mujibu wa wasimamizi wa kiwanja hiki wanasema ile trial ama test ya kwanza itafanyika katika taa hizi ambazo unaziona zimefungwa hapa katika uwanja wa Kaitaba. Lakini kukumbushe kwamba hii ni kwa mara ya kwanza kabisa tangu dunia imeumbwa Kaitaba sasa inakwenda kuwakataa. Ni kwa jitihada pia za mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Bukoba mjini Steven Rujwahuka Byabato ambaye ni naibu waziri wa nishati. Tunapozungumzia naibu waziri wa nishati na yeye anamaanisha na ndo maana anahakikisha nishati hii ya mwanga inawaka katika kiwanja hiki cha Kaitaba. Lakini mengi na mengine zaidi twende tukamsikilize msimamizi wa uwanja huu akitueleza wao hatua zimekwendaje na wamefikia wapi, lakini ni kina nani ambao wanasababisha. Nyuma wapo washikaji wengine, washikaji zetu wanaitwa Azam ambao wanahusika kuhakikisha taa hizi zinawaka. Lakini hii ina maana gani kwetu na kwa wadau wa michezo? Tasikia pia maoni mbalimbali kutoka kwa wadau wa michezo wanazungumziaje ufungwaji wa taa hizi, wao itawasaidia nini au itawapa fursa gani hasa wale ambao pengine walimisi kuangalia mechi za usiku. Mimi naitwa Dula Uwezo. Hii ni support kubwa na inaonesha imani kubwa kwa wadau wa michezo na wanajimbo la Bukoba mjini kwamba kila alichoahidi brother kaka mkubwa kinakwenda kutekelezeka. Na tutakwenda kumsikiliza msimamizi wa uwanja huu ambaye pia ni afisa michezo wa Manispaa ya Bukoba akitupitisha katika hatua mbalimbali za ujenzi wa mradi huu wa taa hizi mpaka kufikia hapa na nini kimebaki na pengine tutarajie nini. Kwa kuwa unanitazama kupitia PHD TV na unanitazama kupitia Dula Uwezo Online TV, popote pale ulipo, e bwana, inakukumbusha kiporo akilali na kila kilala kinachacha. Ili kisichache kitachezwa hapa. Tajua mbivu na mbichi kati ya katamiwa na mnyama ni nani ataibuka na pointi tatu muhimu katika kiwanja hiki cha Kaitaba. Mimi naitwa Dula Uwezo, endelea kutazama na kusubscribe kupitia channel yetu ya PHD TV. Kama nilivyokueleza kwamba tupo uwanjani Kaitaba, kikubwa tunapitia katika kila ambacho yawezekana ulikuwa una taarifa au hauna kuhusiana na ufungwaji wa taa za uwanjani. Taa hizi ambazo zitasaidia michezo na mechi zile za usiku kuendelea katika kiwanja hiki cha Kaitaba. Lakini pengine utakuwa ufahamu taa hizi zina uwezo gani? Taa hizi zimefungwa kwa muda gani? Taa hizi zinaweza kudumu kwa kipindi gani? Lakini pia taa hizi zina gharama gani pengine? Tuzungumze na moja katika waratibu ambao wanahusika na ufungwaji wa taa hizi kutokea Azam Media. Atajitambulisha, tuzungumza naye majibu ya maswali yote haya anayo yeye. Ngoja tuzungumze naye. Mambo vipi bro? Poa kabisa. Kwema? Kwema. Kwa wasiokufahamu, wewe ni nani na kwa mradi huu wa ufungwaji wa taa hizi hapa Kaitaba, wewe umehusika katika kipande gani? Ah, okay. Kwanza kwa majina naitwa Hussein. Ni electrical engineer. Natokea Azam. Yes. Brother Hussein, kama fundi umeme ambayo umejitambulisha hivyo, kwa sifa ama haraka haraka tuanzie kwenye ufungaji wa hizi taa. Kwa base moja tunavyoiona taa imesimama, nachelea kuulizia gharama yake, lakini tuanzie kwenye uwezo wa taa zenyewe na pengine inahitaji nini mpaka hii taa iweze kuwaka au taa hizi ziweze kuwaka. Okay, katika mahitaji ambayo yanasababisha itaa kuwaka, kuna tunategemea power kutoka katika generator. Yes, it means source of power inatoka katika generator ambayo itakuwepo maeneo yale pale. Kwa chanzo kikubwa cha umeme kitakuwa katika chanzo kikuu ambacho kinatoka pale ambacho ni generator. Kuna power mbili lakini hatutazitumia zote. Tutatumia generator kwa sababu ndio chanzo kikubwa cha umeme ambapo tunakitumia hapa uwanjani kwetu. Kwa nini generator na si umeme wetu wa kawaida tuliozoea? Pengine hautoshi au ni kwa sababu generator ni uhakika zaidi? Of course, generator ni uhakika zaidi, lakini kama unavyofahamu umeme wa Tanzania haupo guaranteed. It means hatutaki ule usumbufu kwamba mechi inaendelea alafu umeme unakata.
ili kuepuka usumbufu tumeona tu install generator ambayo itakuwa na uhakika umeme masaa yote. Means kwamba tumeplan umeme utakuwepo kwa masaa matatu, basi yawe ni masaa matatu. Simona, kwa that's why tunatumia generator ili kujihakikishia kupata power ya kutosha zaidi. Ni power gani au kiasi gani kinatakiwa cha umeme ili uweze kuwasha taa, kwa mfano huo mlingoti mmoja tu peke yake? Okay, kwa generator ambayo tupo nayo ni ina uwezo wa kilovolt 212. It means ina uwezo wa control taa zote hizi, lakini pia kuna allowance ambayo imebaki kwa ajili ya umeme ambayo in case umezidi, basi ile allowance itakava katika taa ambazo zitaongezeka ama kwa zile ambazo zitakuwa zimepungua. Lakini kwa power ambayo tupo nayo ina uwezo kucontrol taa zote na allowance ikabaki. Huenda ni kiu ya mtazamaji anayetazama kwa sasa hivi kufahamu taa moja ina uwezo gani, na taa hizi kwa gharama yake, pengine tukianza ku estimate kwa gharama ya Kitanzania huenda ikagonga kwenye shilingi ngapi? Okay, si vema zaidi kuongelea swala la expensive, how it cost. Ila ningependa zaidi kuelezea kwamba taa moja na wati 1000. Unaweza kuona kwamba ni jinsi gani na uwezo mkubwa kumulika katika pichi yetu. Pichi yetu kama unaweza kuiona ni tatu mistoko kwa ajili ya pichi, lakini pia na uwezo wa kwenda beyond the pitch. Kama unaweza kuona taa moja na wati 1000, it means ina power kubwa sana kuweza kuhimili hata katika sehemu za majukwaa kuweza kupata mwanga wa kutosha zaidi. Tazamaji, kama ulikuwa ujui, pale kwenye mlingoti kumefungwa taa 13. Kwa maana 1000 mara 13 tuna shilingi, sio shilingi bwana, tuna wati 1013. Sasa hivi hii taa ni mkono wa nani? Wametengeneza watu gani hao? Hii taa zinatoka China. Zinatoka China, na ni taa ambazo zipo verified, na ni taa ambazo zinatumiwa katika pitch nyingi tofauti. Tumeinstall hii project ambayo ni endelevu. Sasa, lakini imekuwa katika viwanja tofauti, na katika sehemu ambazo tumesha install wanajivunia kuwa na taa kama hizi kwa sababu zinatoa mwanga wa kutosha, lakini pia zinakidhi mahitaji ya watazamaji kwa sababu eneo kubwa sana ina cover kwa kupitia uwezo wa hizi taa, zina cover eneo kubwa sana. Kwa hiyo ni taa ambazo ni verified na zina uwezo mkubwa sana. Na nahisi kwamba watazamaji na wapenzi wa soka wataweza kujivunia taa zetu, lakini pia kwa kupata mwanga wa kutosha zaidi. Na pengine kwa maelezo yako haraka haraka, bado nini mpaka sasa hivi? Leo ni tarehe 18 kuelekea game ambayo watazamaji na mashabiki wa soka wanawaza au wana kiu ya kutazama game hii usiku ya tarehe 26. Pengine hapa trial mnafikiria kufanya lini? Okay, labda nipende kuambia tu kwamba soon mradi wetu utakuwa unakamilika, lakini sisi wenyewe tunafanya kazi kwa kushirikiana. Tunafanya kazi kwa kushirikiana na halmashauri, kwa wote wawili tunategemeana. It means kwamba atakaowahi kumaliza tunaweza tukakabidhi kwa pamoja, then kila kitu kikakaa sawa. Tunategemea siku za usoni hapa mradi wetu kuweza kufanya kazi kwa hizo siku ambazo zipo mbeleni. Kuna mechi ambazo tumeshapewa deadline, kwa hiyo tunajitahidi kukimbiza ili tuweze kufikia lengo letu. Na pengine katika swala hili, kwa wewe kama fundi wa umeme, ita madhara yake pengine yanaweza kusababishwa na nini? Kuna watu wanawaza, walikuwa wanajiuliza hivi mvua ikinyesha inakuwaje? Pengine kwenye swala la mvua huko maji nini? Okay, kwanza kabisa kama nilivyokueleza hapo awali, hizi taa ni waterproof. It means kwamba wamekizi vigezo vyote, in case kama kumetokea mvua waterproof inakwenda prevent hiyo kitu. That's why huwezi ka install taa ambayo ina uwezo mkubwa bila kufikiria effects kama hizo ambazo unasema. Taa zetu ni waterproof, it means kwamba ina uwezo ku prevent damage yoyote na moisture ambazo zinakuepo pale juu. Kwa hiyo katika in case swala la mvua imetokea, wala ina shida, taa zetu ni waterproof. Umezungumzia swala la generator. Yes. Labda mna mpango wote wa kuwa na power room, powerhouse, na pengine generator mnakwenda kuinstall wapi? Of course, katika hilo swala ndo ambalo limebakia. Sisi tunamalizia installation zetu ndogondogo za kawaida, lakini pia power rooms itakuwepo pale. Kama unaweza kuona ujenzi soon unaanza, lakini pia ni issue ambayo binafsi tumeikamilisha kwa asilimia nyingi sana. Kwa hiyo ni issue tu ya power rooms ambayo imebakia na vitu vidogo vidogo kuweza kukamilisha hii project ambayo tupo nayo.
Bwana Hussein, mimi nakutakia kila la heri. Shukrani sana. Bwana, tumezungumza na electrical engineer wa Azam kutokea Azam Media ambao wao ndo wamekabidhiwa dhamana kubwa ya kuhakikisha taa hizi zinawaka, na umesikia maelezo mengi kutoka kwake kuhusiana na kile uenda ambacho ulikuwa una hamu ya kutaka kufahamu kuhusiana na mradi huu wa taa hizi. Lakini kikubwa ni kwamba taa hizi zipo tunaweza kusema 95% hivi kuelekea mwisho, ambapo jamaa hawa watakuwa wakikabidhi mzigo huu tayari sasa kwa matumizi, na tuwatakie kila la heri. Lakini hii ni tunaweza kusema big up sana kwa wale wote wanaohusika kuhakikisha kitu hiki kinakamilika. Wapo TFF, wapo almashauri ya manispaa ya Bukoba, lakini bila kumsahau advocate Rujuauka Biabato na Azam wenyewe ambao ndio mpaka sasa wako wanasimamia hii kazi iweze kukamilika. Mimi naitwa Dula Uwezo kama nilivyokueleza hapo awali. Lakini baadaye tutapata nafasi ya kuzungumza na meneja uwanja huu, naye atuambie ya kwake. Unaweza kuona kwa mbali kuna taratibu nyingine zinaendeleza kuhakikisha uwanja huu na upimp, watoto wa town wanasema hivyo, uwanja huu wanaurekebisha, wanaufanyia deco nzuri, rangi na vitu kama hivyo. Ni akina nani wanahusika kupimpu uwanja na kina nani wanahusika kuhakikisha uwanja unaonekana smart? Utakuja kufahamu mengi zaidi, endelea kutazama PhD TV online. Nimesimama na moja katika mafundi wanahusika na kupaka rangi uwanja huu wa Kaitaba. Kama unavyofahamu uwanja huu kwa muda sasa kipindi kirefu kimepita, uwanja huu hali yake ilikuwa iridhishi. Vyombo mbalimbali vya habari vimekuwa vikiripoti kuhusiana na uwanja huu kwa namna ambavyo muonekano wake ulivyokuwa. Lakini kwa leo tunashuhudia uwanja huu tayari kuna mageuzi yanaendelea. Uwanja huu tayari umebadilika, na wanaohusika miongoni mwa hao ni pamoja na kijana mdogo mdogo hivi ukimwangalia, lakini ameaminiwa, amepewa dhamana ya kufanya kazi ya kupaka rangi uwanja huu. Mambo vipi? Salama. Kwema? Kwema. Mbona kama umenyeshia au bado ndo unasikilizia yale yaliyowasibu Mbeya kule? Sisi hatuna shida kuhusu hilo. Sisi kawaida tunaifahamu. Ipi hiyo kawaida yenu? Ya kufungwa Mbeya au? Sisi tushazoea tu maneno wanaanga. Sisi mnyewe mtakalia maneno, sisi tunabeba tu. Tunatoka nyumba tunabeba. Bwana, kwa asiye kufahamu, unaitwa nani na ni mwenyeji wa wapi? Mimi naitwa Abdul Joseph Ati kutoka hapa Bukoba. Abdul, wewe ni fundi rangi na uzoefu wako wa kupaka rangi mpaka leo hii tunakushuhudia umepewa kazi, naweza kusema sio kazi ya kitoto. Unasimamia upakaji rangi uwanja huu mzima. Kazi yako hii umeanza lini na umekutana wapi na huu mchongo tunasema mpaka leo hii wewe ndio unapaka rangi uwanja huu wa Kaitaba? Hii kazi takriban mwaka wa 5 nimeanza kufanya, na hii kazi kuja kuipata hapa ni na engineer wangu ambaye wanafanya naye kazi tokea nimeanza kazi, ndio amenifundisha mpaka sasa hivi. Kondo amenipatia hii kazi na ananiamini, maana ndiye ndiye amenifundisha. Kwa uwanja huu wa Kaitaba, kwa namna ulivyokuwa unafanana na sasa naona mnaendelea na kuhakikisha mnaupaka rangi upya, mnapata changamoto zipi katika kazi yenu hii ambayo mnaendelea nayo kwa sasa? Changamoto tulikutana nayo, labda niseme kwamba wale waliokuwa wamepaki rangi mara ya kwanza walikuwa wanapaki tu bila kusafisha uwanja, ila sisi tulipofika hapa tumeanza kwanza tukakuangua vyote vilivyokuepo. Tulipomaliza hapo tukapaka sadobinder, after sadobinder ndo tumepaka rangi yenyewe hii na staili iweza gadi. Ni rangi ya namna gani? Umeshaitaja niweza gadi. Weza gadi kwa sio fahamu ni rangi ambayo ikoje au material yako yakoje? Ni rangi ya maji, ya mafuta au inachanganywa nini? Hii rangi sio mafuta. Hii ni rangi ya maji, ila hii iweza gadi ni kwa ajili ya nje ambapo kuna unyevunyevu, ili si yani kama ni mvua inanyesha iwezi kubanduka na kai hivyo. Kwa hiyo tu unatuhakikishia kwamba rangi hii baada ya kupakwa hapa pengine ni baada ya miaka mingapi inaweza kawa labda imeisha? Hii inadumu hata miaka 10 inakaa. Ni mtapaka rangi hivi nyeupe au kuna rangi nyingine mnakwenda kuongezea ya mfanano tofauti? Kwa mjibu wa wenye kazi walio tupa kazi wamesema kwamba ili jengo litakiwa likae kiwa white. Na kwa jinsi speed unayokwenda nayo kwa sasa, unafikiria itakuwa imekamilika baada ya muda gani au mnatarajia kukabidhi kazi lini? Hii kazi tunatarajia kuikabidhi kama tutachelewa sana ni Ijumaa au Alhamisi. Ngoma inapigwa usiku na jioni au ni na mchana? Ni mchana tu. Sawa. Labda
kwa haraka haraka, wewe umekuwa fundi, umesema sasa hivi una mwaka wa 7 kama mwaka wa 5. Ukiwa kama fundi rangi, kwa fundi bora natakiwa zingatie nini anapokuwa anapaka rangi either jengo au ni nyumba yake au kazi kama hii hapa, natakiwa zingatie vitu gani hasa wakati wa upakaji rangi? Cha kuzingatia kwanza, unapofika pale kazini inabidi uangalie lile eneo unayoenda kufanya likoje. Kama ni baya zaidi, kwanza unalifanyia usafi, afuta usafi ndo unaanza zile taratibu za kupaka rangi. Vipi kuhusiana na hali ya hewa, kama hivi mvua mvua manyunyu au rangi, ili iwe smart zaidi unatakiwa upake wakati gani? Wakati wa kivuli, yani ambapo hakuna jua kali, au ni wakati gani hasa ambapo rangi itakupa matokeo mazuri zaidi? Ili rangi kupe matokeo mazuri inabidi upake wakati wa mchana, kuna jua yale la kutosha. Ila hadi sasa hivi tulipopaka hii hali iweze kunadili kubadilisha chochote tu, kazi inaendelea vizuri. Hii hali iweze kubadilisha chochote na kazi iendelee, na kazi inaendelea vizuri. Ni kwa mujibu wa maelezo ya fundi tumetoka kuzungumza naye hivi punde kuhusiana na kile kinachoendelea katika kiwanja hiki. Biwa yeye na anahakikisha kila kitu kinakaa sawa. Habari za saizi? Salama za kazi. Salama, mambo? Poa. Nimependa kwanza rangi ya nguo na huko juu. Tunazungumza na nani, na wewe ni nani hapa uwanjani katika hii shughuli inayoendelea kwa sasa? Mimi naitwa Nastalina Busungu. Ni msimamizi wa huu mradi unaoendelea wa kupakwa rangi uwanja wa Kaitaba. Ambapo hii kazi imeanza kipindi gani na kama msimamizi unaenda nayo vipi na itamalizika baada ya muda gani pengine? Hii kazi itachukua siku 7. Tumeanza Jumamosi, nadhani Ijumaa watakabidhi kazi. Ijumaa tunakabidhi kazi. Ikiwa leo ni day 3 tuseme. Mm. Katika hii siku ya 3 ya kazi yako, siku ya kwanza mpaka mnaanza huu uwanja mlivyo ukuta, na hivi sisi wengine tunaofahamu tunaona kuna mabadiliko makubwa. Mm. Kitu gani ambacho umekutana nacho ambacho sio ha? Hivi kweli tutaweza? Na mpaka sasa naona kama mnaweza hivi. Uwezi kusema kwamba kitu gani ambacho utasema hiki nitaweza. Unapopewa kazi lazima ujue kwamba unaiweza. Unapopewa kazi usimamie, utaiweza. Kama kuna changamoto, changamoto jibu lako ni kutatuliwa. Tatua changamoto ili upate majibu sahihi. Na jukumu letu sisi kama msimamizi ni kuhakikisha tumetatua changamoto, kama hivyo kufanya kuangua ukuta, tumefanya msasa, na kazi ya kupaka rangi inaendelea. Tunapaka kwa stages. Tulianza na stage ya immersion kwa maana ya undercoat, na sasa hivi tunaendelea na weather guard. Kwa ajili ya rangi inayokabiliana na changamoto za hali ya hewa. Na kilicho ni fresh zaidi, nimeona kama material unayafuata mwenyewe dukani. Hii imekaaje na inatupa ujumbe gani hasa kwa kuwa wewe ni mama? Unajua mama, kina mama ndio huwa mnaemea kila siku. Labda hii ni kutokana na nini au ndio utaratibu wa kazi mliopeana? Hapana, sio kwamba matilio nafuata mwenyewe. Matilio tunashirikiana na wenzangu hapa. Tunashirikiana na wenzangu isipokuwa tunaweka store. Kwa hiyo jukumu langu mimi kama msimamizi ni kuhakikisha siwi kikwazo kwa watendakazi. Ni kuhakikisha matilio yanafika kwa wakati. Na ndio maana unaona kama ninakuwa nayasomba mwenyewe, lakini sio kwamba nasomba mwenyewe, yapo tu store, ni swala la kusogeza na kuweka hapa. Yapo. Unaweza kutupitisha kidogo kwenye gharama ya kazi nzima, pengine itakosti kiasi gani? Au hiyo uijui? Sijui, lakini sio chini ya milioni 10. Sio chini ya milioni 10. Yaani tukisema gharama zote za kupaka rangi, kukuangua, sio chini ya milioni 10. Na ni mafundi wangapi wanaohusika na kazi hii kwa idadi yao? Pengine ndio maana kazi inakwenda kwa kasi kubwa. Tuna mafundi 15. Tuna mafundi 15. Wamepewa partition kwamba wewe hapa na hapa, au ni wote wanafanya kwa pamoja? Tunafanya kazi kwa kushirikiana. Okay. Wote ni vijana wetu, kwa tunafanya kazi kwa kushirikiana. Upakaji wa rangi ni utakwenda sambamba na upakaji wa majukwaa, au ni tunapaka tu kuta ndani na nje? Pengine hili likoje? Tumeanza kwanza na upakaji wa ukuta. Nadhani majukwaa tutapokea maelekezo mengine. Tukipokea maelekezo tutaifanyia kama itakavyokuwa imeelekezwa, lakini kwa sasa tuko kwenye hatua za kurekebisha kwanza ukuta.
baada ya kuwa sasa kuta zimepakwa ndani, tumeona viwanja vingine nje ndani kuna kuwa labda watu wanaruhusiwa kuweka matangazo yao, brandi zao. Hii kwenu hii ikoje? Ni kwa atakayekuwa amehusika tu peke yake au wafanyabiashara wanaruhusiwa kufanya kutangaza biashara zao kupitia kuta za Kaitaba? Ili swali sina majibu nalo. Ni kwa sababu kuna utaratibu wenyewe halmashauri watakaozingatia. Okay. Haya, hivyo ndio tunavyomalizana naye bi mkubwa msimamizi. Lakini kikubwa ni kwamba akina mama huwa wanabakiza change. Sasa kwenye change huko jamani, tukumbukane jamani kwenye change. Kama itabaki itafanya kazi zingine, kazi bado zinaendelea. Bwana, si ndio tunavyokuaga kutokea katika maendeleo ya uwanja wa Kaitaba kuelekea game ya tarehe 26 na game nyingine nyingi ambazo zitakuwa zikiendelea kuchezwa hapa uwanja wa Kaitaba. Naitwa Dula Uwezo, once again nipo na PhD Media.